napenda sana kusoma vitabu, na kuna mwandishi mmoja kumsoma, ni nguri wa mambo ya uongozi, anaitwa John Maxwell. John Maxwell kuna kitabu kimoja hivi aliweza kukiandika, na aliandika sheria 21 za uongozi, 21 irrefutable rules of leadership, sheria 21 za uongozi. Na katika hizo sheria kuna sheria moja hivi nilipenda, sheria nambari 16, inasema the law of sacrifice. Na katika hizo sheria, na katika hiyo sheria ya 16 the law of sacrifice, John Maxwell aliweza kuorodhesha aspect mbalimbali. Moja aspect ambayo nilipenda nisema the higher level of success requires greater sacrifice. Narudia tena, the higher level of success requires greater sacrifice. Nadhani hapo unaweza kuelewa kwamba level kubwa ya mafanikio inategemea na level kubwa ya kuweza kujisacrifice. Kujisacrifice ni kama kujitoa mwanga au kujitoa sadaka. Kwa Kiingereza inaleta maana ya haraka haraka, lakini kwa Kiswahili haileti maana ya haraka haraka kujisacrifice. Na kuna aina mbalimbali za kujisacrifice au kujitoa mwanga. Inaweza kuwa ni kujitoa mwanga kwa njia ya muda, kujitoa mwanga kwa njia ya pesa, au resources ulizonazo. Tuchukulie mfano, kuna watu tuchukulie mfano wale watu ambao wameweza kufanikiwa katika nyanja mbalimbali. Waandishi wakubwa wa vitabu, wasanii hawa, wanamuziki hawa, wachezaji. Tunavyoona watu wakubwa wamefanikiwa katika nyanja za uigizaji, nyanja za muziki, wanampira, wanakuwa wamefanyaje? Wanakuwa wamejisacrifice. Matajiri ambao unawaona, mabilionea ambao umewaona, wanakuwa wamejisacrifice. Wanasema kwa mafanikio yanakuja hivi hivi. Kwa mimi na wewe tusikae hapo tukaona watu wamefanikiwa, tusione watu wanatoka hatua moja wanaelekea hatua nyingine. Nisikana wewe ni mchezaji, kwa mfano mchezaji wa mpira wa miguu, mchezaji wa netball, mchezaji wa basket. Unaona mchezaji mwenzako kafanikiwa, kafika level kubwa sana, usijiulize kafanikiwaje, anakuwa amejisacrifice. Nisikana wewe ni mfanyabiashara, unaona wafanyabiashara wenzako wamefanikiwa, wamefika katika level kubwa za mafanikio. Usijiulize umefanyaje, ni wamejisacrifice. Nizika kuna mtu unamwona amefanikiwa katika eneo la muziki, unajiuliza huyu jamaa kafanyaje? Mbona nilikuwa naye, mimi na yeye tulikuwa level moja, kafanyaje? Mbona mara moja shafika huko juu? Kajisacrifice. 21 rules of leadership, 21 irrefutable rules of leadership unaweza kaitumia. Inasema the law of sacrifice. Mtu yote yule aliyefanikiwa katika mambo ya uongozi, katika mambo ya uandishi, katika eneo lolote lile, mtu ambaye watu ambao wana makampuni makubwa wamejisacrifice. Inawezekana mimi na wewe tunataka mafanikio, lakini hatutaki kujisacrifice. Inawezekana ni darasani, unaona mtu anafanya vizuri darasani katika masomo yake, anapasua, anapata GPA 5, anapata daraja A. Najiuliza hivi huyu anafanyaje huyu? Inawezekana anajisacrifice. Inawezekana mimi na wewe tunataka mafanikio, lakini hatujagundua hii sheria ya kujisacrifice au hii siri ya kujisacrifice. Lazima ujisacrifice. Kwa wale wa Kristo, Yesu mwenyewe alipotaka kuwakomboa wanadamu alijisacrifice. Alifika wakati akaamua afe kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya wanadamu. Kwa mimi na wewe tunataka mafanikio, lazima tujisacrifice. Na kujisacrifice kupo kwa aina nyingi. Kuna kujitoa sadaka kwa pesa ulizonazo, kuna kujitoa sadaka kwa mali ulizonazo, kuna kujitoa sadaka kwa muda ulionao. Kwa nyingine unaona kama hauna muda umekubana, lakini unaweza kutumia huo muda mdogo au muda mchache ulionao au kuweza kufanya mambo makubwa. Kwa mimi na wewe tunakumbushana kwamba tuweze kujisacrifice, tuweze kujitoa sadaka. Kujitoa sadaka ni jambo la muhimu sana. Watu waliofanikiwa, watu waliofika mbali wamejisacrifice. Mimi na wewe tujisacrifice, tujitoe sadaka, tujitoe manga, tusijionee huruma. Kwa mfano kama wale mashuleni, unaona mtu anafanikiwa, anapiga A, anafanya vizuri sana, anafanya biashara, anafanya vizuri sana. Hivyo najiuliza wale watu wanafanyaje? Ni kama mtu anajisacrifice. Anasema liwalo na liwe. Unakuta mtu harari, anaamka usiku, anapiga mahesabu, anafanyaje? Anafanya ile, anafanya lile, anajisacrifice, anasacrifice muda wake. Inawezekana mtu anaandaa event kubwa, mtu anaandaa tamasha kubwa. Najiuliza huyu jamaa kafanikiwaje kuweza kuandaa tamasha kama lile? Inawezekana yule mtu amejisacrifice. Amesacrifice muda wake, amesacrifice pesa zake, amesacrifice mali zake, ndio maana unaweza kuona mtu kafanikiwa. Mimi na wewe tunakumbushana
tuweze kujisacrifice. Jina langu naitwa Robinson Jason. Pia ni mwandishi wa vitabu. Mungu akijalia tutaweza kuzindua kitabu changu cha uongozi. Ni kitabu ni kizuri sana, nimeweza kuandika takriban miaka 3. Mungu akijalia nitaweza kuwatangazia lini ambapo nitaweza kuzindua hicho kitabu. Na wengi wamekuwa wakiniuliza, vipi mbona unazindua hicho kitabu chako? Miaka yote hiyo na kesho unasema utazindua. Kila kitu ni hatua, kila kitu ni process. Naamini ili niweze kutoa kitu kizuri sana nahitaji muda mwingi sana wa kuweza kukifanyia tathmini, muda wa kuweza kufanyia uhariri makini sana, ili niweze kutolea kile kitu ambacho ni kizuri sana. Na Mungu akubariki.